tongkok. So, ambil aku ke aku misa. Aku pakai banyak kecil. Pakai banyak kecil. Lu aku mau dipakai. Ini lagi ini ya. Jangan yang berjalan. Jangan yang berjalan. Untuk. Unasema aja. Unaan, sikiliza. Kwanza house yamesema uondoke. Walosema wanasema kwanza house. Mimi nasema baba mwenye nyumba anasema muda uka kwake umekwisha. Unang'ania nini mwanamke? Kwa sababu unaja kuangalia na kupimia tu. Unakuja hapa na kikanga unaacha. Mara umebaki kidela yuzu umekuja unaacha ndani. Umekuja na kile sijui nini ni nini sijui kitaifa type kile. Umekuja unaacha. Yana umekuja na lampi. Unafikiri hapa ni kwako? Unaamia kidogo kidogo. Hiyo sala kunaga. Ndio taraji kwa kuna mambo. Hapo unakuja muda ukifika unaondoka. Haya mama changanya bali. Lakini sitaki kujua kama nikosea, nimeamua ni maamuzi. Kwa nini utafanya maamuzi yako lazima nikosee? Eh? Mtu akiamua kuamka asubuhi akaamua kunywa uji na mwogo utasema kwamba ni kwa sababu gani? Kaamua. Wewe si kai. Eh. Ah. Nenda bwana. Wewe vipi wewe? Hivi ukifuza na kuelewi? Ala. Unafuza sehemu unaangania tu nimefanya nini? Mtu akufukuza kwake wewe unaelewa. Kwa kuna nusu wewe. Umekuja hapa muda umefika nenda mama usinganganie wewe vipi? Ala. Na lazima umefanya kitu. Mtu anaweza kaamua mambo yake tu binafsi. Sasa kiamua kitu mpaka umefanya kitu. Sasa nikaamka tu nikajisikia kufukuza nikakufukuza. Kama hivi. Odi. Ebu fata, wasichana.
mtendaji hawezi kufukuza bila kosa. Kutoka na kitu tumemtendea. Mimi namfahamu Dr. Raji mimi. Bila sababu tu. Nishile nisi ya kata sasa. Ya nani nchampani. Kamu kwa tuna kisila nteka na mimi nondoke basi. Umeone? Mimi nakataa. Nakataa mimi nakati mindo. Raji hawezi kufukuza bila kosa. Sakuwa. Raji mimi wakiyaka. Sindia? Sana. Unamgiwa vizu ya hivu. Sana. Na wame nifata mimi hapa. Unasema aje? Nda. Kiswa na ume. Sikia. Sikia mkwambia kitu kimoja. Mimi tabia zenu naelewa fika huyo naona wewe na huyo mpumbavu mwenzio. Hivi unakuja hapa mimi nakusikiliza sio kama sielewi. Unielewa? Hebu angalia. Haya, na vitu vingine viko wapi? Hajanipa tabaka nazo. Unaona? Kwa hichi alichomfanyia mtoto wangu, mtoto wa kakangu, kama sitokubali. Unielewa? Toka nenda kamwambie sitokubali. Serikalini litafika. Yule alikuwa anasoma huyu. Sikiliza mwenyekiti nikwambie. Hivi na maana haya yote
kufukuza mimi yani mzuri. Kama kafukuza kachukua vitu vyake sawa. Huyu mtoto ataenda wapi na wakati mmoja masomo au umesahau? Sasa yana nini mzuri? Eh? Pia yana nini mzuri? Hivi siku ya kwanza wakati nakuja kule kwa Rajib na kufunga milango na madirisha. Wewe ulikuwepo? Mimi nilikuwepo. Sikiranga chake. Si ana kiranga huyo? Sawa, wanagombana. Yana nini mzuri? Hivyo ni kiongozi wa aina gani wewe? Una akili kweli kichwani mwako wewe mwenyekiti? Mambo yanafanyika sana. Sasa wewe ndio unakuingia kifua huko. Wewe sio bure, wewe utakuwa ni mchawi. Ina maana wewe kila tatizo unalichekelea. Kila tatizo unachekelea. Unataka nini hasa? Ni maisha yangu. Maisha yako eh? Na ndio maana mashamba yakitokea issue za mashamba, sijui serikalini huko unakuwa mbele mbele kama tochi. Si ndio? Unasahau kwamba pesa ziko mbele, pesa ziko mbele kuliko maisha yangu. Pesa ziko mbele kuliko maisha ya mtu au unasahau wewe? Yaani mimi niachie pesa nije nihangaike na watu kama hapo au kama nyinyi. Kwa sisi hatuna msaada wote kwa hapo, si ndio? Hatuna msaada wote kwa hapo. Alikupigia kule ni nani kama sio sisi wana kijiji? Lakini kwa mazuri yako na tukana amenipigia kula. Mimi niko vizuri. Business ndio vizuri chai kilo. Eti watu wanajua jina ni wakina nani? Kijiji kizima, kitongoji kizima. Yaani wilaya nzima wanajua kwamba vizuri chai kilo ni nani. Mimi nilikuwa nafuata yaani kazi kwa kazi, kazi kwa kazi, kazi kwa kazi. Wanalijua maneno yao. Sikiliza mwenyekiti. Na hizi hata hizo kula zako ambazo sisi wananchi tulikupa, ukitumia uchawi. Na sio bure. Na sijui kama mwaka huu utapita wewe. Kwa nini unakuwa na roho ya hivyo? Umeelewa? Na hizo kula nataka tena mpaka mwaka huu. Na kuambia haki ya Mungu. Hao wana kijiji labda hao wamekufa. Na kuambia labda sikutoka nini. Eti eh? Kama sikutoka ndani, ndio utakojivunia. Lakini kama nimetoka andeni, jieleza mkaya. Sikiliza mwenyekiti. Mimi sasa hivi natoka hapa, naenda ngazi za juu. Umenielewa vizuri? Tutakutana huko, mshenzi mmoja wewe. Kiongozi gani usipata na haya wewe? Wana kijiji wako wanateseka. Wewe unaendelea tu na unatoa macho, unakimbilia pesa. Wewe ni nani hasa? Jamani kijiji kinaongezeka. Una mimba? Zaini, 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 zaini. Makuri haya hayana nyumba wala mashamba. Zaini. Una akili kweli? Timamu tu, ndio maana mkanichagua. Zimetimia kweli kichwani wewe. Ndio maana mkanichagua. Mungu wangu tulichagua mwandawazimu. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Binti una mimba? Umefurahia hilo? Ah! Hongera. Hongera kidogo. Kodi upatwake. Naona. Mama. Na kukosea nini? Eh, na kukosea nini? Unaweza kuwa kuna adabu kwenye ongeleo wangu. Hiyo mimi alinihusu. Mimi naomba. Wewe mwenye kitu na msaada wote na sina msaada wote. Uweze kutusaidia lolote. Siwezi kwa kitu lolote. Sina heshima, mimi sina adabu. Sikiliza mwenye kitu. Mimi nikitoka hapa naenda ngazi za juu. Hizo hasira. Hasira. Kwa sababu wewe mamako pia alipata kipato kwa kadhalika. Usichukulie hasira za huyo. Mwenye kitu sinaelewa kumba wako nakwambia. Wewe ujinga mbona unaongea hapo juu? Ah nena, pesa hiyo nenda. Tukutane huko juu. Taona wewe. Huko ngazi za juu wote wako wapi? Labda sikitoka andeni. Pale pale. Kwa mzee Saho. Sina ile andeni mie. Ngazi za juu wote wako wapi? Naongea vile nikutaka na vile vile. Sasa utakubishana na mimi? Tunda.
Mimi akatoka niko kule na kuona mara wa Niambi labda pengine na kusimia. Mia? Ya stawa tu? Masa, mrembo kama wewe ni mda wote unaangalia kutafutana kwenye nyasi wazo. Kifo yangu bwana. Yani, unajua hapa majani mengi.
nakwambia toa ndoo yako. Wewe vipi? Toa ndoo yako. Toa haraka ndoo basi. Nikirudi kulia, nakuja kushoto. Kulia kushoto, inarudi kulia.
nimeagiza mbili. Unaona sasa nimekuangalia paka nimeagiza mbili kwa hiyo. Kwani ilikuwa bado. Aka unatafuta sababu unaomba kitu demi chini. Ndio. Unacho kusicho hapo. Sawa. Nataka kulia. Kaa kwa hapo nikuonyeshe. Kwa sha kazi yake. Kaa nikuonyeshe hapo. Nipanga bila. Nini? Wewe utajua soko moja si mbili sio. Wewe unafikiri mimi kama shangazi yako zai mwalimu? Soko tu, soko ni kwazo hapa. Sawa. Ni kwazo ni vonga kufanya hivi ni kwazo. Na shangazi yako zai na mwalimu. Zai mwalimu. Eh, umekosa. Ah, nimekosa pia katika kwani kusogeza macho sima hata. Ah, atanu vipi? Haiwezekani. Kwanza sikiliza, mchezo utanishinda. Utakushinda kwa sababu mzulumishi. Ulivyokuwa kama shangazi yako zai hivyo hivyo, zai mwalimu. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Na ukichukua na tabia kazi unani. Nakwambia kabisa. Haki ya Mungu. Sasa nikwambie kitu mama. Maria. Umekuja hapa kijijini katika kijiji hiki. Una siku hizi tatu. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji chote hiki. Lakini kuna wajumbe wangu ambao ni mabalozi wa nyumba 10. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji. Mtu yote akiteremka tu hapo chanika. Namtaka Zuki J Kilo mwana Sahoza. Mimi. Umenielewa? Na wewe hilo nalijua. Nilikupeleka kwa shangazi yako kwa nikwazo kule kwa Zaina mwana. Alikuhitaji sana wewe mkaini. Sasa akili za watu wote wajua yule ndo mama yako. Lakini wewe unajua kwamba mimi mama yako. Na kuhatarisha maisha tunaoishi hapa kijijini. Umetoka mdogo sana. Umenielewa? Kijiji hiki wewe ukijui. Na raia wangu wajui. Umenielewa? Kwa sababu mwanangu umerudi wewe na ushakuwa mkubwa miaka 21 unajua kila kitu. Nadhani shangazi yako Zaina mwalimu, Zai mwalimu amekufundisha jinsi ya kushinda. Lakisa mimi na jambo hili. Mwanangu umekuja ushakuwa. Na kama ushakuwa mkubwa mapenzi unayajua miaka 21. Hapa kuna watu hapa. Watu wote cheza nao. Cheza nao mwanangu. Uko huko. Choko kwenu kwa mama Mizuki. Hapo umefika. Na mimi watu huwa wananiongoza sana. Hapa. Ila nakupa basi bila jinsi yake. Kuna wavulana hawa wawili. Kuna Rajim, kuna Sakulo. Huyo Sakulo ni mtoto wa Hubilwa. Huyo Rajim ni mtoto wa Mabuleki. Ukisikia Mabuleki, Mabuleki, babake ni mlevi sana na kunywa pombe. Watu wakimwona Mabuleki, kula uone. Mabuleki, kula uone. Babake ni mlevi kweli kweli. Yule aliyopita jana na mzee wa watoto. Ah! Kumbe unamjua, umemwona. Yule ndio babake sasa. Bwana Rajim. Lakini wewe Sakulo na Rajim wewe huwajui. Nataka nikwambie basi hayo sisi alivyo. Hao vijana vijana hatari sana. Nishaongea sana kuhusu hao vijana. Na watu wengine hapo wanachukia. Wale vijana ni malaya. Wale vijana wanapenda sana wasichana. Si wanafunza shule za msingi, si walomaza na saa 7 sijui, sijui sekondari. Wao ni nyanyami. Wanazunguka. Wale chanika. Wanachukulia wanaume, wanawake wenyewe kwa wenyewe. Rajimu akimchukua mwanamke Sakulo anachukua. Sakulo akimchukua mwanamke Rajimu anachukua. Lakini hao hawagombani ni itikadi zao. Nakwambia kweli. Chief wao. Mimi sina mwenyekiti hapa kijiji. Yaani watu wanaleta mashtaka kwangu. Huko kuhusu kushia. Huko kuhusu kushia nishawaona na watu washashitaki sana kwangu. Sasa nitakachokifanya mimi hapa kijijini kuhusu vijana malaya na wahuni. Nataka niweke kikao wale vijana wakionekana dosari tu wakamata. Kwa sababu wanawatia wasichana mimba. Sasa mimi ndio nikiwa mwenyekiti sasa. Na kutahadharisha mapema. Achana na hao vijana ukiwaona. Mmoja kapita. Rajim kapita pale. Anaimba, anajitia anaimba imba. Rajim kapita. Nimemwona mimi. Lakini mimi nimewanasa katika kile ambacho wale vijana hawafai. Huyo Rajibu ndio afike. Yaani hafuata kwa maana. Wao na kwao. Huyo mmoja wewe. Huyo Sakulo.
mdogo kama kitu fulani kwa hivyo kajeza nyanga na nini ana sharafa na nini sio kole mzo unarajimu sana kiko hivi kiko hivi bwana mama mwani kwa umeshikwa hauna mwani mwani nakuambiwa mimi siku mimi siku wako mimi mwani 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 Yeno nakwambia kaa nao makini. Kuwa makini mwanangu. Hao watu wanafanya. Nita kabisa. Mimi ndio hiyo mali. Umenielewa? Hapa sio kuchangaza yako za hii hapa. Na ina mwalimu sio hapa umekuja huko lakini hapa mimi ndo nakufa hiyo. Wewe kwa yui. Wewe mwanangu mimi. Na wewe mapenzi nayajua. Ushakuwa mkubwa mtu 21 mwanangu. Mpaka sasa hivi. Kama uzuri sawa na chungu. Lakini nakufanyisha. Vijana hapa hata wengine. Kuna wakina wengine huko sio kina Rubeni, siyo wakina Haruni, makusanya Selemani huko. Hana nini? Vitu mbili. Vitu mbili. Sakura, Raji. Nakwambia. Na siku mimi siku nikija kukuwakamata. Sasa kwa sababu ndogo tu. Acha mimi nimekuja. Mimi leo. Siku shangaza kwa Zaina. Oh. Thank you.
Thank you.
Una nini? Sasa mama ni damu yangu.
nakwambia nimewaona wakati wanaingia chumbani na nimewaona wakati wanatoka. Naniuliza wapi tena? Kwa hiyo umekuja kwenye ile hilo au umekuja kwenye ile la mwanzo? Kwa sababu la mwanao. Umekuja kwa wapi kutoka? Na sasa hili la huyu Maria mnakuja. Hili la Maria mnakuja. Hilo bado si. Si kwa. No no na michimu. Yeah, I'm telling you.
mambo ya sokoso. Nitakuja kufa. Nitoka ingie kwenye hatari. Ingie kwenye hatari. Ingie kwenye majanga. Maisha yangu na familia yangu. Hata nikipata tatizo wewe utanisika. Sente. Ah. Maisha yangu. Hapa kwa shari, mwana kujia kufungamisha hapa ni kuwa kukwani. Na kusamu chumamu, na nakwambia kwa vile wani mwana kukwana kukwambia. Wale sio watu, umepotea. Na huyo mamako mwenye kiti, kila tukimletea malalamishi kusu. Wale watu kwa baka ukuzeni. Hawaelewi hata kidogo. Ila leo, nitamzika yeye. Sasa hivi mziki huu ni wa kwake. Mwenye leo, kama unaona mimi kukwani, naomba ukome, tena ukome mara moja. Nifuatilia mimi na familia yangu. Mimi nitembee siku na Raji, msiwe nitembee na nani. Haya, usinyaga nitembee na babako tatu. Ulitaka nitembee na mume wako. Haya ni maisha yangu. Naomba usinyaga. Uninyui siku. Umesikia? Nimecheza na hawa kwa kweli siku. Hii namba nyingine. Nimekuelewa ila ipo siku. Yatakufika shingoni na utaona ninachomaanisha mimi kusimama hapa upo. Kwa sababu na watu ni ya mbini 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 ya mbini
natambuka
Shoto kibene. Shikamana hapa. Una kibene? Wote kwa nani ulikuwa na mimi ukiona matatizo gani? Kwa chizi. Nini sasa? Wewe bwana si Majuzi vile vile. Yela kule? Ndio. Yela. Mimi. Kwa kila yela basi kazi. Tunaendelea kwenye masiara, naona kule ndio. Sasa ni shasa. Wasikia bwana.
sehemu yote bila ya kwangu. Kiasi kwangu, so wewe sio unajua. Apa? Ah, ya kan. Ini kita kira.
ndio kama kitu cha kishenzi kinatokea hapa kijijini mimi. Naumia, napiga kelele mimi mpaka lakini watu hawanielewi. Ninaelewa. Sasa kitu hiki nataka nikuonyeshe uzi na ushenzi wako. Nataka wale wote wanaofanya ushenzi unielewa? Mimi ni kiongozi wa kata yote hii, kanda yote hii. Wanamsikiliza mimi. Na wamenichagua kuwa kiongozi wao kwa sababu nina akili timamu, alafu nina uelewa. Sio kwamba matendo yanapofanyika hapa kijijini mimi nafumbia macho au napenda. Hapana. Naumia. Naumia sana. Binti kama wewe kama kitu kichafu. Pole sana binti. Unielewa? Sasa nataka nikuonyeshe. Nataka niwakomeshe. Haitatokea tena hapa kijijini. Nafahamu Maria. Maria mwanao? Eh. Sisi Maria mwanao vizuri. Kuna mtu ambaye anakuonesha naye hapa bwana. Oge yule mwanao. Sio mimi. Usitoe mambo kwa baba. Wewe ni mwanangu na usakuwa mtu mzima.
unadhani atakwambia ni kama sio mimi? Unakwenda kuleta kesi kama hizo. Una akili wewe? Afu wewe mjinga mkubwa wewe. Afu jana ulikuwa unaongea na nani kwenye simu? Jana ulikuwa unaongea na nani kwenye simu? Yaani siku hizi ushakuwa na mtu wako. Ushakuwa mkubwa. Mama A, mtoto A. Hakuna B. Si ndio? Una mabwana sasa hivi. Sinakuuliza. Mama, mtu ukokoe kwa shangazi. Aliniambia nitakapoona sana mimi nitakapokuja kama itashindikana mimi nirudi kule. Unasemaje wewe? Uende kule. Rudi kwanza urudi tena. Rafiki yangu kwani kwazo hurudi tena kwa taarifa yako. Kama mnatafutiana mabwana na ucha kazi yako, yani hapo umefeli. Hapo umefeli, mjinga mkubwa wewe. Yani wewe utakapata tena wote kwani kwazo kwa sababu una bwana yako kule. Mwambie shangazi yako tafuta mwanamke mwingine kule, lakini sio wewe. Mtu wa mizuki utataka kutembea na vitu vibovu. Wewe fanya hapo bwana. Wewe binti hapo unaeleweka wewe. Wanaume waje na magari hapa, wanipe pesa mimi. Zuki je kile nile na kisha fibwero kwa napo natembea kwa napo natembea unaniangusha wewe mjinga mkubwa wewe nitembe wewe mzuri angalia kwanza tofauti na kijiji kingine hapa uko vizuri unakuwa vile na vizuri na fibwero wa kutogeza njoo utakula kwa dipodi kwazo wewe fahani ni wewe wana mmoja na magari hapa waje na ndege helicopter watu wewe hapa wa kuchukue uondoke wanipe mimi pesa unanashikana na wewe vibwero ambao hawajitambui wamejafunza kwenye miguu mjinga wewe. Ulikuwa unatoka naye? Na maana hujatoka naye? Wewe Mariamu. Basi mama nami. Alafu mama. Mbona una roho ya kinyama hivi? Mimi eh? Mimi na roho mbaya eh? Nimekufanyaje nimekunyonga? Ila kwa nini wanakijiji wako walikupa kula wewe leo hii unawanyanyasa kuwatendei haki kila kukicha? Yaani maneno ni wewe mnaona kutia mdomoni wewe mama umekuwa kama mswaki sasa mimi sina raha kila nitakapopita. Mwenyekiti kifanyipo? Mwenyekiti kafanya vipi? Watu hawana raha na kijiji chao sasa hivi. Yaani wakikuletea kesi unawajibu unavyotaka? Labda akitendiwa haki awe na pesa mkono. Hivi kweli haki? Wewe. Nina ushindi. Maneno yako unatamka. Kama anakuita huko anakuelewesha au anakueleza mambo yasiyokuhusu, achana nao. Wana kijiji mimi nawajua mimi. Kitongoji chote. Ni watu wangu. Ninawajua wote. Watakozaliwa leo na kesho. Nawajua mimi. Na wana kijiji wako kama watoto wadogo. Hata kama mtu kutumwa na mwiba mbuni, anakuja kwa mwenyekiti kuja kuripoti. Nitatatua mangapi? Na mangapi kichwani? Na wamenichagua na kiti mangu. Hivi kuna wakina mama wangapi? Yuko mizuki peke yake? Kuna wakina baba wangapi? Yuko mizuki peke yake? Wananiona mimi, wameniona mimi na kiti mangu. Alafu champion. Sasa kwa nini uitende yake unakosa? Kivipi sasa nitende yake? Kivipi? Kuna wanyanyasa wanaonekana kabisa ndani anamsikia wanasononeka. Sasa kama watasononeka ndio kanapojifunza. Unajifunza kutokana na makosa. Bora kazi kama imekushika uambie mimi nilishindwa. Mimi nisikilize mtoto. Sishindwi na kazi, na sitashindwa, na mwakesho nagombea tena, na watanipa. Umenielewa? Mimi ndo Zuki Jay Kilo, sishindwi na chochote. Wanawake wako wengi kijijini. Wanaume wako wengi kijijini hapa, lakini wameona hiki kichwa. Ndio serikali yangu mimi. Toka, nenda ndani. Nifundishe mwanangu tabia chafu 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 chafu, lakini huyo zai wenyewe huyo mwalimu mtamkomesha. Tabia chafu sana kimila na habari yake sasa kabadilika sana. Ngala sasa hivi. Ni uzembe wako mwenyewe. Utaondokaje kwa mwanamume na mwacha vitu vyako? Kila siku nakuwa nalalamika na nalalamika na nalalamika nini? Sisi sasa chapa ni baki tu sana kwa nini? Mimi ni kwa nini baki na? Ni na mimi.
pale. Nini? Mwanangu naamini kwa siku mwanangu kwa lati. Unasemaje? Eti nataka kuruni tena. Hebu angalia mzee wako atakiri umetoka majibu. Unataka urudi kwa nani tena? Sikia. Chano siletea pumbavu hata siku hii, hata siku moja. Ina maana wewe shida zote alizokupa leo mpumbavu mwenzio unataka kurudi tena. Hivyo tabia zao zijua. Wewe unaji mwani mgeni na wewe. Hivi ninavyoongea vitu vyako alivyoviacha atakuwa kuna mwanamke mwingine anavitumia. Upo? Unataka kukadhalilika kwa mara ya pili kisa nini? Wanaume wameisha. Wanaume wameisha na kuuliza kidoti. Kama huamini? Kama huamini, ipo siku taamini. Wewe si umeshindwa? Niachie mimi, najua nini cha kufanya. Sawa. Safi. Ah, ya poa. Ah.
nipe basi maji nini? Nipe mwanamke, ni mara ngapi nakwambia kuhusu kunipatia mimi maisha yangu? Maisha yangu mimi nakuhusu nini? Nilijua wewe msichana unatoka kule una akili kumbe na akili kama za mama. Wewe mama, cheza na mimi, acha mwanzangu. Cheza na mimi wewe mwenyewe, acha kucheza na wanzangu. Kwenye kitu nimekuchanga, tuna tafadhali. Acha unafiki, hebu ondoka bwana. Mimba, kwenye kiti. Ipo siku taamini mama. Ondoka bwana nika. Nimeona mwanangu, nimeona mwanangu. Sawa. Toka. Uyo, mtakwe. Nika mwanangu. Kama nisomenu mama. Nasa nitaweka mimba, mama atakutaingia. Nitakukushia mimba nyumba nzima. Mama atakanyaga. Ini udah ada, wewe ndio mjini wewe.
Yaani wewe ungeenda mjini kwa kama mwenyewe ningeenda. Sawa. Bwana kusikiliza tu usikilize bwana kusikiliza. Sawa mjini bwana. Songea sana. Yaani songea sana. Wewe Mariamu wako bwana. Mjini mbona uko mjini kwa mzee Yusufu peke yake? Thank you.
Mwenyekiti mwanao, lakini mwenyekiti. Mwenyekiti wewe na huruma, hata si mwenyekiti.
moja moja mwanao lakini. Au kwa njama na ndugu yako, wewe umegombea wenyekiti kwa kutaka ndugu yako aweze kupata maeneo makubwa. Sasa hilo swala liwezekana? Hapana. Siko hivyo baba. Hilo swala liwezekana? Mimi swala lako mwanangu, mimi nalifanyia kazi. Nalifanyia kazi. Kila kuita mimi nalifanyia kazi. Ila bado kidogo. Bado gani mbia gani hivi sasa? Mimi nilikwambia ni hadi hivi sasa ni ndio kiasi gani mimi ndio nilikwambia. Mara ngapi nimekuja kulalamikia wewe? Bwana mbona unakuja juu sana? Sio nakuja juu, wewe mwenyewe unafikiri mara ngapi mimi nakuja kwako? Na huu mguu wako. Mimi ndio mara ya mwisho. Ya mimi nitapomuona ndani ya shamba mimi hapa unakuta pale mzoga mimi nishaua. Ulimwengu. Yaani nikimkuta ndani ya shamba langu utamjua. Bwana ulimwengu sasa unakwenda siku. Bwana ulimwengu unakokwenda sasa. Ndio unavyotaka sasa. Hii ndio mara ya mwisho. Kwa sababu nishakwambia sio jina mara mbili au mara tatu au mara nne. Kila unachukulia siku tu. Unakokwenda siku kwa sababu. Kwa sababu gani? Unataka kuchukua madaraka mikononi? Kwa serikali? Wewe sasa hivi wachizie. Wewe kiongozi wetu unakuja kulalamikia mara ngapi? Ni sawa lakini nalifanyia kazi lakini nataka kuchukua madaraka mikononi tena. Kazi gani walifanyia hiyo? Utaenda jela. Kazi gani walifanyia hiyo? Hilo swala la mwaka mzima walifanyia kazi. Bwana ulikuwa kumini kiongozi. Mimi na mambo mengi hapa kijijini. Hata kama una mambo mengi. Sisi hatuogopi mwenye kiti mambo yako mengi kama na utapeli wewe na ndugu yako sisi hatuogopi. Ah, huko nako kwenda sikunisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Ngoja na mimi kwanza niongee. Kwa sababu umeongea mimi nimekusikiliza na mimi nisikilize kwanza bwana ulimwengu. Bwana ulimwengu unakokota siko unasema kwamba utaua na mimi yule ni ndugu yangu sawa kama na makosa lazima ni hukumu kile unakokota siko utaenda jela utakwenda kufia jela sasa wewe unalichukuliaje mimi niliache unalichukuliaje niliache pia sio nasikia na anaingia kwa shamba langu alimalizia shamba mimi ni unalichukuliaje sasa kwa muda gani nipe siku tatu kwa kama nisingeongea maneno sio manake wewe ukichukulia poa sio kawaida siko hivyo mimi nikiwa sasa nikupa siku tatu siku ya nne nitapo mkuta ndani ya shamba langu unyoe utakuja kubeba mzoga nimekwambia Haruni makusanya mdogo wangu kila siku ya Mungu nakwambia mimi acha vitendo vibaya Haruni makusanya wewe ni kiongozi mkubwa hapa kijijini wewe ni makamu wangu mimi na kama wewe mimi ni kiongozi na wewe ni mdogo wangu na lazima pia uchukue jukumu la uongozi lakini atakuelewa makusanya Haruni uelewi haya sasa bwana yuko kama paliana si paliana mwana jeshi tu wa Uganda sijua nini nimepanda juu na ninaongea vile mdogo wangu utakuja kufa acha vitendo vibaya ile ni rude ile lina nguvu ile tia buti moja mtu unakufa wewe Haruni angalia jiangalie mdogo wangu maisha sasa hivi hakuna maisha hapa sasa hivi wenyewe wana nguvu acha mwenye kwanza na uko na kiuno chije Thank you.
Sasa, wewe chako si changu? Ndio. Changu si chako? Ndio.
Walongo lako nataka mimi nimwache Mariamu hapo. Mimi simanishi hivyo raji mbati. Nisikize basi daktari. Nisikilize kitu. Nisikize kwa kitu mguu yangu. Unachofia mimi? Sisi bibi Suki. Maovu yetu mengi kayazika. Tumeelewana? Tumefanya mengi hapa kijijini na wewe mengi mabaya. Lakini mama watu kayazika si. Wewe bwana hizo kuna sababu. Ni Suki ya nani kwa niasi mwenye kitu tu? Lakini sisi wani wewe Mariamu wa kwanza kupata mwanamke huyo sio wa kwanza. Sikizo nini sasa? Penda mama. Utapenda wangapi? Pale, yani pale kama ulipo ulio ulipo. Sasa ndege imetoka kwenye ulimbo. Yani pale mimi na ujanja wangu. Imetoka kwenye ulimbo. Kanasa yani pale mimi ndio mwenyewe. Ah, wangu kama sana. Nimenasa. Umekwama. Wewe ningekwama nimenasa. Alafu ujinga. Unajua kinachokwama kinaweza kutoka. Ninakunasa. Alafu wajua unaweza kutembea njiani ukiona mtu anakuja. Ndevu imejaa kwenye uso kama nyasi zilizokazwa shambani, kwa fikiri labda ana akili. Lakini wewe ndevu zako hizo jeusoni ni uchafu. Yaani umejaza uchafu kwenye uso. Haya. Anapoongea ndugu yangu, nichukizi ta mpumbavu wako. Cha kufanya Mariamu achane, simchukue hata kidoti. Kuna kufresh kidoti ile. Eh, kuliko mpeleka mwingine ama jango naingia ndugu yangu. Alafu ninapozungumza vitu vya maana usikivu. Hivi unamfanishaje Mariamu na vitu vya kuita kipuzi wewe? Sio basi hapo basi. Basi. Mimi kusuala kumwacha Mariamu. Hilo fanya nini? Sawa. Sababu najua una vizia yani kwa kumwacha. Kesho na kesho kutwa ili wewe uniongeze. Yaani mimi niache wewe upande. Sawa. Mimi wewe mzuri. Sitaka kuzungumza. Bwana najua wewe sababu dauli si ndio? Mimi naondoka. Wewe nenda. Mbona safari? Mbona muda mrefu tu nikupa ruhusa? Asikia basi kwanza kwa jambo letu lile. Sikuna vitu vya mimi nakatisha kule ya dunia mkaa. Ah. Ile bwana ile. Jambo cha kwanza nimalize. Wewe unajua sasa hivi huwezi kutoka na mawazo hayo. Ngoja mimi niende kwanza. Nikifika mambo kiwa sawa nitakwambia fresh tu. Usiwaze. Hapo sawa. Nitamaliza. Wewe nenda kashughulikie. Lakini ndugu yangu. Sawa. Tembo afanyeje? Alemewi na mkongasho. Tembo afanyeje? Alemewi na mkongasho. Asante. Wala kobe ya shindu na jumba lako. Asante ndugu yangu. Karibu tena. Asante. Niondoke. Ila siku nyingine jitahidi kuwa na mawazo ya msingi. Haina shida ndugu yangu. Kama mtu vile ana kitembea kama mtu hivi anaweka mikono mfukoni unaweza kufikiri mtu anatembea kumbe si ni sanamu lilivalizwa shati lile. Bila wewe ndugu yangu mimi siwezi kukataa. Sema tu mawazo yako mimi nayapenda. Kama ita shida na kama kama kama
Yani mimi kwanza huku majibu yao tu. Yakiwa mazuri basi kama bovu. Wewe wewe ulimwengu. Oya. Sawa. Baba basi. Vipi? Sawa vinakuaje? Kama kawaida. Kama kawaida. Sogea mwanangu kwanza. Samahani wanaka. Najua ni hali yangu kwa sio nzuri. Sio kwanza hapa ndugu yangu kwanza. Nikuone vizuri kwanza. Yeah. Yaani nikuone vizuri. Yeah. Hivyo mwengu ndugu yangu. Mimi nikishinda ngumu niambie. Hivyo sisi nyinyi tunakosea kitu gani? Amina. Nataka kaka juzi nilikuwa nani nilimwambia kaka. Kama hali yangu kwa sio nzuri. Nilikuwa na umwa ndugu yangu. Homa imenishika hadi nakualisha kaka. Kidogo hivi leo ndo najisikia afadhali naenda sasa kwa Huseni. Nimpitie ili tuwe tukaanza kufikia kwa sababu hata hali ya hewa nyo sio nzuri. Siku mbili tu akoshamaliza. Bwana kaka siku mbili ile kazi ndio kosha. Hiyo ni mwangu. Yaani shida yenu ndio hiyo. Hamna kaka. Wewe ni mwangu mimi nakujua. Yaani wewe ukishapewa hela tu tatizo. Kabla mjanipa hela nilikuwa naumwa. Lazima uumwe. Ndio likazidi kuugua kwa ikabidi sasa nitumie sasa nini? Utumie kununua dawa. Wewe gaida yako. Yaani ukishapata hela lazima uumwe. Hamna ndugu yangu. Homa yani maradhi ndugu yangu. Yaani baada ya kushika ile hela basi 2-3 mimi homa ikanishika. Ndio bado najisikia kidogo afadhali kaka. Mimi siku mbili toka kushamalizia kazi yangu. Mimi ngulie sasa. Yeye leo anaiona. Eh, aliyeona anaiona. Siku tatu hizi yani alielewa sio kabisa. Mungu atasaidia, Mungu atakupa pesa. Hakuna cha Mungu anisaidia. Wewe unafikiri ikishuka mvua pale kuna kazi tena pale? Akwazo Mwenyezi Mungu atakupa pesa. Kwa siku mbili hizi kidogo jua litawaka. Sababu siku tatu za nyuma mvua kwenye chanyesha. Siku mbili toka shomaliza kazi yangu. Naenda kumpitia ili tuende tukanini tukaifanye kazi. Mungu nisikilize. Mungu nisikilize. Kwa umwe. Wewe wewe. Uje sisi hatukupa majani, sawa eh? Kweli. Umetoa pesa. Sawa? Ndio. Wakati tunapatana kazi sisi na nyinyi. Umetaka pesa nyingi sana. Kazi kubwa. Sawa kazi si kubwa? Na pesa si nyingi? Tumio hapa. Lakini kwenye kazi nyingi tendawili. Marazi nilikuwa naumwa. Ah, naomba kwenye sadaka. Unaumwa eh? Unaumwa eh? Nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa. Eh, nikumbushe kitu. Eh, kuja. Nikumbushe. Unakumbuka jana? Jana nimekuta wapi? Soko mamboni kwenye banda la gongo ile. Kaniagiza usaidie wangu. Yule kaniagiza. Ulimwengu. Nisikilize mimi na akili. Sisi tuko timamu ulimwengu. Maneno sio mengi mzee. Una unamwambia lini? Lini kazi inaisha? Kesho kutwa itaisha. Eh, kwa sababu tunaenda kuanza sasa bila kupitia usaidie tunaenda kuanza kufikia. Sangwambia kesho kutwa ile kotia. Ukimwacha tunampoteza. Kwa hiyo huko huko kwa usaidie. Ah, tuondoke naye. Sasa kumbe ninauliza dada. Yaani ndio ndombate usaidie mwende mkafanye kazi. Ila basi uko wapi na lege? Yaani uko huko sasa. Mzee. Ningua sana ndugu zangu huyu bwana. Yaani anaita kazi sasa hivi. Leo ndio nimejisikia fadhali kwa ajili ya mtu. Kupuliza tu pale ndani. Wakati kwa sababu ya jeu tunajitumia kwa ajili ya vijana wangu. Naomba sana ndugu zangu huyu bwana. Leo nimekaa ndani peke yako muda wote rafiki yangu. Thank you.
Dr. Raji. Rajim. Eh, dokta anajuta sasa. Nasi na chekesha hapa. Hapa na chekesha ndugu yangu. Sina furaha au zambi kucheka. Bwana, kuna wakati mpaka nafika semi najuta. Mama mkwe. Aha. Huyu bizuki. Ah, bizuki mkweo na bwana yule mama mimi ananichanganya sana. Mama yule ni kelele asubuhi, mchana, jioni kelele, usiku kelele. Yaani kwanza mimi hapa kitu kimoja yule mama kwanza nishamchoka mama cha kwanza. Cha pili mimi bwana yule mwanamke nimemchoka, Mariam mimi nimemchoka. Kwa sababu nafika stage mimi hata 100 sina sasa hivi. Mfukoni sina hela, ndani sina chochote, mama mkwe makelele anataka hiki anataka kile anataka kile mimi ananivuruga huyo. Yaani moja kwa moja na daktari Raji. Yaani swala huko huko huna hela, yaani muonekano tu. Jinsi ulivyo tu. Naona kabisa, naona kabisa ndugu yangu. Sio aziendi haupo kabisa kwenye mkaa maana msingi wewe una. Yaani ila zimekata kabisa. Yaani ndugu yangu yule mama ni kelele mtindo mmoja asubuhi mchana jioni asubuhi mchana jioni na yule mwanamke nikimwambia aende kwao hataki. Nimetumia kila njia jaribu vijaribu vile jaribu vile kinaenda kumeza. Kwa sababu yule mwanamke wewe unajua siku mamake ananiwezesha yule mwanamke kwa lazima lazima au mimi yule hajaniwezesha. Ah yule amenekea tu. Kaniwekea ndani anaozesha eshe. Sasa alimwambia yule mwanae kwamba siku anarudisha nyumbani kwake ameachwa. Anakata kisigino. Basi yule mtoto kila kikumbuka hivyo hataki kwenda. Akoda kisigino chake. Ni mmoja aliniambia nikimwacha na nloga. Aisi kuloga. Oho, ila kuhusu kuloga mimi siwazi kwa sababu aniwezi. Hata kidogo. Sasa. Sasa hapa nikasema niende kwa ndugu yangu labda anaweza kanipa plani. Tufanyaje mimi yule mwanamke nimwacha. Unajua mbona kuna muda mimi natamani kuja kukaa huko kwako. Daktari nisikilize mwanamke kitu. Yaani mimi nifahamu tu. Yaani ipo siku ina jina kwangu lazima ukanyage. Kwa nini unajikuta mfalme njozi? No. Sio mfalme njozi. Mimi nilijua tu ni siku ina jina. Lazima uje kwangu kwa. Na kweli imetimia umekuja. Wewe Raji mwelekeo unywe mbishi sana. Enywe mbishi sana kupindukia. Raji nisikilize kwa mbele kitu. Mimi wewe soiba yangu ndugu yangu miaka mingi nipo na wewe tunafahamiana vizuri mimi na wewe balaa lako balaa langu mimi nako wewe Raji wewe huwezi kuishi na mwanamke niambie kwa nini sisi tumezoea chovya chovya onja onja sisi mara kwanza nikwambiaga mwanamke achana naye kabisa umeona sasa umeona. Lakini mimi nisemaga wewe vile tembo afanyeje? Ongea. Ujui. Ujui unafahamu vizuri wewe. Ulisemaga bwana tembo sakule. Kwa maana kama mkuja hapa nimekuja mimi uninyanyase au unishauri? Mimi sikunyanyasa. Sikiliza bwana, wewe unyanyasaji unaleta ujue. Wewe unyanyasaji wa maneno unaleta. Wewe unanyanyasa niki maneno? Basi. Wewe nitakufunga ujue nitakushtaki sakulo. Basi ndugu yangu bwana daktari bwana hivi lakini. Wewe unanyanyasaji mimi kimaneno bwana? Basi aishie. Sikia basi. Wewe kama unaweza kunisaidia nisaidie, uwezi na mimi niondoke bwana. Sawa nitakusaidia ndugu yangu. Japo unaleta maneno. Basi ndugu yangu daktari. Mimi bwana msaada wangu mimi ndio ule ule. Tofauti kidogo sana. Tofauti kidogo sana msaada wangu mimi. Yaani kama kubadilika utabadilika kidogo sana. Mara kwanza nikwambia achana mwanamke yule.
umeshindwa kunielewa. Haya ni matokeo yake. Lakini sasa hivi ushauri wangu mimi, wewe ukuandikiwe uishi hapa Njecheleni peke yake. Sawa? Cha kufanya unisikize vizuri. Hapo cha kufanya yule mwanamke yule, shemeji yangu Mariam, mwachie kibanda kile. Kile kibanda kimwachie kibanda kile. Akikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nne, ya tano, akiona wewe haupo, ataenda kwao. Kama kuna kibanda cha kula, ikiisha hawezi kukaa pale. Akiondoka maana yake, akienda kwao, wewe ni mzigo utafanyaje? Mzigo utautua, lakini hapo mimi sina kusaidia chochote zaidi ya hicho. Lazima ataenda kwao. Mama ni mama, hawezi kumtimua mwanawe yule. Vingine ni hasira tu. Kaongea hasira. Hapo unajua umeongea kitu kidogo, yani kidogo nimekuelewa. Lakini sasa hapo kwenye kumwachia nyumba. Mimi namwachaje nyumba? Mwachia mwanamke nyumba? Raji huu. Sisemi umwachie moja kwa moja. Wale kwanza wana uwezo. Jumba gani? Si matope na nyasi tu. Hata kama ni kibanda, namwachaje kibanda bwana? Sikuna eneo pale lile. Eneo si eneo silangu. Hata nayo. Hata kama lakini sasa. Sasa. Acha mazopotofu hayo. Wewe mwachie pale. Akienda kwao ndo, yani akienda kwao ndo karudi, mzigo fanyaje? Mzigo mtua. Sina kazi kwa nini? Maga ndamtafuta ujue. Atanikia mitego kila kona yule. Atakupatia wapi? Iba kija kote utakaa hapa. Basi kaa, basi kaa naye. Yule mwanamke. Cha msingi mwachie nyumba pale, wewe ondoka. Kaa. Viji uko vingi. Muona bwana? Kaa mnani kaa pendae. Muona bwana? Au mkonjeni pale, au Mandela. Lelo neno. Eh. Lelo neno. Sasa. Hizo ni moja. Ndio wangu. Sawa. Ana mimba yangu tumboni yule. Nisikize kwa kitu rajimu. Mtoto akizaliwa akikua lazima atamtafuta baba yake, ataulizia. Sasa mimi sitakuwa baba jina ndugu yangu. Baba tu jina kitu gani? Sasa si usijalea nini kuja kwa baba yake. Wana wangapi? Hivi wangapi wanatemba na wake? Muona hata si 10 hawatoi. Watoto wanakuwa mtu asiku atafuta baba zao anawapata. Lakini sawa, kwa sababu sijakusudia hata Mungu atapiga kitu. Sasa. Chakula? Eh. Hapo leo kidogo ndugu yangu nishauri kitu. Sasa. Hapa kinachofuata ni ndugu. Na usulewe. Kwa kukibia lewe, kenda wapi? Wewe kisha kuwacha soo.
nitatafuta wanawake wengine, si ndio eh? Mama mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi na tutaenda mama yangu? Ni sawa, kwani wewe nimekuzaa peke yako? Sikunawazia. Kuna kina nene, kuna kina bambi, kuna kina hi-fi. Kwa nini mimi hao ni nisifunze kufunza wewe? Ah, hapana. Rudi huko. Unaambi chochote. Unaambi chochote. Wewe rudi. Uone maisha ya kukaa mke na mume. Mnaona raha tu pale kwambia penzi wangu. Penzi wangu unaona raha tu. Ujui kwamba wale wamejificha, yaani wanaume wanyeweni wamejificha kwenye kivuli. Wamejificha kwenye kivuli wanaume. Huwajui wewe. Utalijua, watu wanasema utalijua jiji lakini wewe utajua kijiji. Mume istoshi mimi ni mjamzito. Eh. Mama ana mimba. Ha! Kwa hiyo mimi mbona mimi nataka kukimbia? Nikulee wewe, nilee mimi hapa, nare muondoka. Mama, sije kwa kuna mimba. Taleje mtoto mmoja na mjukuu mimi. Mimi nikimbilia wapi mama yangu? Kimbilia vipi sasa? Hapo ondoka. Hapo ondoka. Sawa. Mimi naondoka. Ila nahakikisha, kuja kuniona kwenye macho yako. Mimi siwezi kuishi bila Raji, niko lazima nijiue kuliko Sikiza Maria. Wewe unajua kwamba ni mjamzito unajua. Unatakiwa upate maisha mazuri. Na ndio maana mimi hapa ninakoroma. Na uje usito huo mwanangu. Unasema uweze kuishi na Raji hai kwa. Mimi sijui bora nikajiue, si utaki kunisaidia. Unataka kusaidia nini sasa? Sasa wewe umeenda. Sijui. Mwanangu. Lazima uishi utumie akili yako. Sawa. Mapenzi ya kupeli kwa kumaisha. Ni mwenye ni metoka huko. Umri hupi mwenye na lini ya mapenzi. Itakuwa wewe. Mimi ni mekwale. Umenielewa? Nime kuwelewa. Tulia. Kaa hapa na mba yako. Mimi itaputafuta Raji. Mwema. Itaputafuta Raji mwalipa na itaputafuta. Kutulia na mimba yako hapa. Nitajua na Sikiliza mwenyekiti.
wahenga walisema kila mwamba ngoma kutia kwake. Sawa. Na kila mchuma janga kula na wakwao. Asante sana. Mimi nitakula na wakwao. Sawa. Bado sijamaliza. Mwenye kitu. Kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu chungu eh? Leo jasho linakutoka kwa sababu la binti yako. Ila mtoto wa kakangu alipata ujauzito, ulichekelea na kuniita mimi ni mbaya nafuatilia maisha ya binti yako. Leo kiko wapi mwenye kitu? Samahani sana. Wewe ni mwananchi wangu. Mimi ni mwenye kitu wako. Lakini ulionipa yananitosha. Najua kabisa kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu chungu. Sawa kama unaona wewe. Lakini mimi sikuyafuata hayo na sikutia hilo. Umenielewa? Mimi nataka unionyeshe sakulo na raji wako wapi unaona siku hizi. Unielekeze nipate kuhangaika mwanangu apate kula na kunywa. Sasa mimi nimekuja na maombi yangu, nimekuja na shida zangu. Unaleta milolongo ya methali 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 na nisaidia nini? Sasa unataka kusaidia wewe unataka ugomvi. Nitakutatulia ila naomba unisikilize. Mwenye kiti, kitu ulichonisaidia nini? Sikia, isiwe kesi. Mimi Raji mnajua siwezi kupata. Nasikiliza kimilia wapi? Ila pole. Ninachokushauri mimi mtafute rafiki yake nani? Sakuru. Wana pa mimi mkwambia, tunapenda tafuta Sakuru. Au jasikia mara kwanza na kwambia unakuja kunipa mesali mlolongo eh tuzeti utanisaidia nini? Nimeomba msaada kwako. Kama unataka msaada wangu basi. Sasa kama unataka msaada au unataka kuniposti tena. Ndio maana mimi mpaka. Sakuru yupo. Mimi najua anakopatikana. Sakuru sasa hivi kapata kazi. Eh. Anafanya kazi kule kwenye kiwanda cha chikichi. Huko. Ukienda hapo huwezi kumkosa. Mimi hilo nalijua na ndio maana niko hapa. Nilikuwa naelekea kwa kwenye chikichi. Sasa kama ulilijua uliko nani unaniulizia nini? Nimekuuliza kama siku. Naona hawa watu. Nikupe shida yangu, unipe akili, lakini naona naletea misali mingi. Mimi naongea tu kwa nini? Ukweli umeongea. Elewa tu kwa nani? Nikukuzana wewe. Sasa na mimi niko na safari yangu ya kwenda huko. Wewe nenda. Wewe. Wewe ndio inatosha. Nenda. Wewe mama mkorofi kweli. Naona mnaendelea na kazi ya mama. Kakaangu, mambo vipi? Safi hali. Inakuwaje? Mbona uniangalie basi usoni jamani? Nataka kukutazama. Ah, vibaya. Nani na kazi? Nakuangalia. Ah, naambia hapi. Naona uko kazini hapo. Uko na mamangu hapo. Ah, mama ongea sana bwana. Maana yake siku hizo kina mama kujitoa katika kazi hizi. Sisi ndio wenyewe. Yaani hawa kina baba huwa wanafuatilia tu lakini kina mama ndio wenyewe kwa miradi hii. Kwa kweli ongereni sana. Ah, samahani jamani nilikuwa Sakuru. Nilikuwa samahani nilikuwa nakuomba kidogo. Una shida na wewe.
Yaani nilikuwa nakutafuta wiki yote nzima hii, lakini nimeelezwa kwamba uko hapa kwenye kiwanda cha mafuta ya mawese. Mama, kuna nini tena jamani? Mbona unanitisha mamangu? Wala sikutishi. Mimi fanyaje mamangu mimi? Tulia. Sishangaze watu hapa. Baba katujua kwamba tunaongea nini. Mimi bwana hapa nilipo, namtafuta Raji. Mimi namtafuta Raji. Najua alipo Raji wewe huko. Ulipo wewe Raji huko. Na kuomba mwanangu, tafadhali nielekeze Rajim ayupo, namtafuta Rajim, yupo wapi? Nielekeze alipo. Yaani ukinielekeza Rajim alipo, haki ya Mungu na mtume, mimi nakupongeza wewe. Mimi sio mwenyekiti wa kijiji hiki. Mimi radi yote hii sinadhamini mimi. Yeah. Mimi ninayo pesa, nakupa wewe pesa. Na nikimpata Rajim, nampa nyumba ya bondeni. Nampa zawadi. Na hakikisha kwamba mimi ng'ombe wawili wananitoka. Na kisha kwamba ile nyumba chini pale nampa. Binti yangu anateseka. Raji mkampa ujauzito mwanangu halafu kamkimbia. Mwanangu hali hanyi. Mwanangu anadai kwamba bila Raji atajiua. Na mimi yule ndo binti yangu wa kwanza. Tafadhali. Nikaambiwa uko hapa kwenye mashine za mawese. Na ndio maana nimekuja hapa. Naelewa hao ni wananchi wangu. Wananchi wangu wote. Eh? Lakini naomba unielekeze alipo Raji. Mimi nitakupa pesa. 200 zinakutosha wewe kwa matumizi yako ya leo. 200 zinakutosha wewe. Niambie Raji mko wapi mwanangu atulizane moyo wake. Sawa mwenyekiti. Umenielewa? Ni pesa nakipenda sana. Lakini Raji msijui alipo mimi. Sakula. Unashindwa kujua Raji mwalipo wewe? Hata sijui mimi. Na nyinyi ni marafiki na Raji? Wewe unaniongopea mimi. Lakini samani mwenyekiti. Basi naomba Rajimu usifanye kitu chochote kile. Siwezi kumfanya kitu chochote, amempa ujauzito mwanangu hali hanywi. Naomba nimuone Rajimu nimbembeleze mimi nimpigie magoti. Rajimu arudi nyumbani, binti yangu anateseka, ana ujauzito wa Rajimu na Rajimu kamkimbia. Rajimu ananiogopa mimi, lakini mimi Rajimu siwezi kumfanya chochote. Maji akishamwagika hayazoleki. Mimi Rajimu nimchukie wa nini? Wakati keshakuwa mume wa mwanangu. Na kisha kwamba mimi nampa nyumba ile ya chini kule, atakaa na binti yangu, mashamba nitampa, ng'ombe mbili nimeahidi, na wewe nimeahidi nitakupa laki mbili. Simfanyi chochote mimi. Nielekeze alipo. Sawa. Mhm. Mwenyekiti, mimi nitakwambia ukweli kila kitu. Niambie ukweli. Rajimu akai hapa. Anakaa wapi? Kiji kingine kabisa cha pili. Na amekimbia hapa kwa sababu yako wewe tu. Kamtoje zito mwanao. Anaofia. Hana kitu Rajim. Ndio kamwa akimbie amwache mwanao. Kwa hiyo kiji cha pili yuko kwa nani? Kwa mbuli. Yuko kwa mbuli? Mm. Basi mimi nakutuma. Acha kazi unayofanya pale. Mimi nitakupa 200 kwa leo. Mfuate Rajim, mwambie Bizuki anakutafuta, ana ujumbe mzuri kwako. Nataka nimpigie magoti Rajim arudi nyumbani aishi na mwanangu vizuri. Yule binti ana ujauzito, ujauzito ule mtu akiwa mjamzito, akiwa na mawazo, akiwa hana amani, mimba inaharibika. Mtoto anazaliwa ndivyo sivyo. Anazaliwa na ule mambo ule unaojua wewe wote ule. Kisa ni mawazo. Basi mwenyekiti, wewe toa shaka tu. Japo sasa hivi sisi, yani kwa leo mimi sisi nikaenda. Samahani, sababu una kazi za watu pale ndo nimeanza. Muone. Bidi malizie. Ila jioni mwana sababu ni mbali. Jioni kamaliza kazi mimi nitakwenda. Maana kesho asubuhi Rajim mimi nitaenda nyumbani na nini nyumbani kwako. Hewa. Sawa sawa. Haina tatizo. Mimi mzigo wako upo, laki mbili zako zipo, hazina wasiwasi kabisa. Nenda kaendelee na kazi, kaendelee na kazi. Shida yangu mimi ni kumpata Rajim. Na Rajim nikimpata nitamuomba samahani, nitampigia magoti kwa ajili ya mwanangu Mariam. Mariam anateseka. Mariam ana mimba. Mariam kama ana mimba hapaswi kukaa na mawazo. Nataka Mariam arudi katika hali yake ya kawaida. Na kama anatakiwa kae katika hali yake ya kawaida, yani ibu ni kumpata nani? Ni Rajim. Mama yetu ashaka. Rajim ushampata.
Sikize mimi, na mimi ni mama. Haina tatizo mzee. Nashukuru. Nenda kaendelee na kazi. Sawa mama. Nenda kaendelee na kazi. Karibu sana. Amina. Lakini mama anihakikishie, Rajibu utafanya kitu chochote. Usifanye chochote. Mimi niko vizuri. Mimi nina kitimamu. Mimi si ndo mwenyekiti wa kijiji. Mimi si ndo Zuki J Kilo. Ndio. Mimi mtoto wa Kilo bwana. Mimi nina kitimamu. Endelee na kazi. Nenda. Ngoja tu niwaage akina mama. Haya mama. Sawa. Jamani mama zangu. Lakini kwa mwenyekiti
ndio mguu wake kutoka kule kuingia mpaka pale kwenye hapo. Lakini ina shida. Ona mpe mwenye kiti mwenye kigeugeu. Kama unataka hiyo hela na kushauri, shauri wangu japokuwa mnanitambea. Nenda kamshawishi yule arudi. Sawa basi. Kwa mwenye kiti. Mimi napenda hela kwa jimu na hapo safi yangu yule. Ndio. Ndio kisaukuo msikilize. Ndio mkopo pia yule kaongea naye. Mpaka na. Unarudia tena. Bwana mkuu. Mimi ndio ngena nini? Ndio na masikio nielewe. Ndio na pua. Au makalio. Sio unacheka tu ngana, ndio ngana mimi nielewe. Sio kwamba nacheka na furahi. Ina maana wewe yule Raji mkutie mtoto wa kakangu mimba na wewe bado unanitaka mimi? Sio uchafuzi huo. Raji mtakuo ni mbingu kwa uzi. Ndio hizi. Kuna roho ya Raji na roho ya Sakulo. Hizo ndio zinafanya maumivu sio akili wewe tunda. Ni la dhaki. Mtoto awe rafiki. Yaani awe mwanamke wa rafiki yake mtu ambaye na mamake anaingia huko mvua. Sio. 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 Na kwa hiyo naomba nikame alafu nishinde yani. Yaani kuanzia leo mishi kama kaka na dada. Ninavotoa mguu wangu hapa uniheshimu. Kumbavu wako kukunia. Unataka kuongea na mimi sawa? Taki acha. Usiku njia kutumatani. Nashuka kukunia. Nenda bwana. We vipi wewe. Afu njia. Njia na atu yoyini. Amu kutongoza mwenda kwa aganga. Kutongoza mwenda kata. Mungu wape nimi njini. Awape mwenda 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 kenaro. Afu nasikia kutuwa njia. Mungu wote basi wana kanyi. Mungu wako mbaya kabisa. Mungu wako mbaya. Sio ni yao. Nenda bwana. Wewe nani? Mimi na kutest. Wewe mwanamke bwana wewe. Nenda huko. Mariamu,
ukizingatia Mariamu ndo mtoto wa kichwa kwanza mwenyekiti. Anampenda kama roho yake. Kachanganikiwa huyu mwenyekiti. Akamtafuta tunda. Tunachombea huyu. Tunachombea huyu. Kamwelekeza mpaka zini kwangu. Nimekaa siku ya jira kupu. Kaja mwenyekiti bali nimeshtuka. Nikawaza kuikoni. Nimekaa ni wasa jue. Nimekosea nini kwa sababu njoo. Nitatemeka hivi nitatemeka. Sasa nimekosea nini kwa sababu nimekosea? Mshida wangu rafiki yako Rajimu. Unapokuwa wewe Rajimu wakosi, anapokuwa Rajimu wakosi. Rajimu yuko wapi rafiki yako? Nikamisi mambo. Akaambia hapana wanaongepea. Niambie, kani barabara pale. Rajimu aishi hapa sasa hivi ni shwari. Kiisha pili. Nisikize basi Rajimu. Nisikize ndugu yangu basi. Sikusiwe. Mwanae anataka kujua kwa ajili yako. Wewe mwenyekiti sasa. Kanatuma kwako. Mimi nakubali. Mama akasema aje. Nisikize ndugu yangu. Mimi kinywa mguu wangu mimi sio chizi. Mimi sio mtu wa ngoma. Akanibii hivi. Sasa kuhuni kama wewe. Mimi ukinywa mguu wako. Rajimu akija hapo. Nakupa kisi. Lakini na Rajimu akikubali kuwa na mwanangu. Namgia nyumba ya bondeni. Ile juu na chini. Alafu nampa ng'ombe hawa. Ng'ombe wawili. Alafu stoshi. Na kuna baadhi ya maduka atakwachia. Na mimi kaniahidi, kaniambiaje? Atakiga na kisi. Angalia basi. Na kisi. Lakini ndugu yangu nakuomba chonde. Yaani wewe unaelewa, yaani unaelewa fika. Nicho ndo kwenye kijiji kile mbaya ufika. Sasa nashangaa unakuja hapa na mada zako hazina vichwa wala kichwa. Bani ya Mariamu na ule bibi Zuki mimi nishafunga. Sitaki leo na ule mama. Sio unanielewa, sitaki leo na ule mama kabisa. Manyole mtu mzima yule anapiga makofi kama mwanaume. Sitaki ugomvi. Alafu amesema anakupa sijui ng'ombe, sijui mashamba, sijui nyumba ya bondeni, sijui ya kilimani. Siampe mwanae. Mwanae sina juu zito. Nitakuja kumsaidia na mjukuu wake anazaliwa. Sasa wewe unakuja huko wewe sijui anataka nini? Bwana amesema. Mimi sitaki mazoea na mizuki. Hakuna cha nisikilize, afu ukiona vinafaa vipi wewe na mimi. Huyo rafiki yangu. Fanya vitu vingi sana duniani. Hata siku hii moja sijawahi kubadili mofu wewe. Na hakuna kitu kibaya chote kwa mimi unakufanyia. Mimi ni mtu mzima na kiti mama, nimekaa mrasimini, naona kavuruka yule. Sio mtego Rajimu. Hakuna hilo tego. Njoo moja ni kwa kitu. Nisikize kwa Rajimu. Hakuna hilo tego. Alafu mimi sasa. Ndoto wangu msikilize. Jambo la mzee. Yaani tofauti na kwa sasa inaweza kukumwa mwenye. Wewe vizuri mwambie mimi hata nakuta kwenye nchi yetu nishamlia nini. Na safari ni kwa mbele kitu kimoja. Ili yule mama anatoka na kukaa naye anaweza kuleta. Basi wanampiga vichwa yule mbele wana kijiji yule nini? Oho. Unafikiri mimi napiga mkono kama kipindi kile ni mwangali? Nampasua yule. Nasue. Wewe pasue. Sasa wewe ruhusu. Mpasue. Ifanye mpasue. Sisi marafiki. Eh, marafiki. Chango. Ndiyo. Mwana zimawishi. Haa. Miso shahidi nimi. Ni kesi yako peki yako. Kwa ishaji wa tamana. Kendo ya mwole po tamana. Haa. Na miwe isha kustumia. Kato kama ya misi najua na jua kushina hao. Haa. Kama mwole zimu. Kama mwole. Kukubwa na uzula kikikisi. Kama kile isha kukumu. Kwezi. Kwa hiyo kuna siti.
binti yangu. Mimi nakupenda sana na mwenye binti. Mimi ndo mama yako. Na wewe ndo binti yangu wa kwanza. Nakupenda. Na kama ulifikia una haki kwa hali kama hiyo. Umenielewa? Mimi sikukatazi wewe na Rajim. Sikukatazi. Na ndio maana siku nikachukua na hasira nikaja kukuwazisheni kwa. Kama umeshafikia mimi mwenye pia natoka huko huko. Umenielewa? Ujana, ujana maji ya moto. Sikukataza mimi kuwa na hali. Ila sasa ninachoshangaa Rajim wewe kukuacha. Kimbia. Najua ni woga. Lakini nikasema hapana. Ndio nyumba hii nyumba. Chita hadi mtaa kutafutia Rajim. Na Rajim nimekasa. Rajim nimemtia mikononi. Rajim yupo. Kweli mama. Rajim yupo. Muda mrefu nilikuwa namtafuta yeye. Lakini muda si mrefu Rajim ataingia. Kabisa. Muda si mrefu. Kula kuma.
Terima kasih.